Kwa ajili ya nchi yetu na vizazi vyake. Kwa ajili ya nchi yetu Tanzania. Tunaendelea kuchapa kazi. Yule wa magereza yule. Maru namuona anapiga koleo. Anamwaga mchanga kwenye tipa na wafungwa. Lakini katika kipindi cha miezi mitatu hajaomba hela ya kulisha wa magereza kutoka serikalini. Wale waliokuepo wa vyovyo walikuwa namsumbua sumbua kidogo. Akaandika barua huko napo ikacheleweshwa cheleweshwa. Baadaye nikamwambia chief secretary, shughulikia leo. Nafikiri umelishughulikia. Wale mmeshawahamisha, si ndio? Wale walikuwa wanavuta vuta kamba. Makamishina kamishina kwa nasema toa hapo. Anafanya kazi. Nasema anafanya kazi. Hapo magereza amesha panda mpaka mikorosho. Unajiuliza wewe, walio kuwepo hawakuona kwamba hapo unaweza kupanda mikorosho na ikaota.